Kwani wewe unasema? Naye amepatia. Naye amepatia. Sasa Ebitoke unafunga. Wewe uliniambia leo nikufunga. Kwani kufunga ni nini? Mimi nimefunga madirisha na mlango. Nimefunga natakaje? Dada nawe bwana unafunga. Amejitahidi sana. Si ndio Amejitahidi sana. Ameweza kuigiza kama Ebitoke kwa kuvaa uhalisia wake, maneno anayesemaga. Kwa hiyo hivi yote kwa nini tumeweza kuweka kwa mtindo huu? Kwamba tunaposema wasichana na kujiamini, kwamba mwanamke kama tunavyoona mheshimiwa wetu rais, sawa, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia anajiamini, amekaa leo pale juu kwa ngazi iliyopo. Maana yake ni yule tunasema ni amejiamini yeye kama yeye, anaweza kusimama yeye kama yeye, ndio maana leo anafanya hata vitu vikubwa. Sasa tunapowapa hizi hoja na mdahalo mbalimbali wa kujenga, ni kwamba tunataka tupime kujiamini kwenu. Sawa? Uchangamfu wenu umekaaje? Kwa maana tunaona hapa na hii anajiamini. Sawa? Paulina anajiamini, Jessica anajiamini, kila mtu anajiamini hapa. Kwa hiyo ina maana hii inajenga hoja kwamba hata mwisho wa siku mnaposimama wewe kama wewe katika ngazi ya familia, katika ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla, unaweza kusimama na ukajenga nini? Ukajenga hoja. Ndio lengo kuu la kuleta hichi kitu hapa. Kwa hiyo nadhani wote tumepata picha halisi kwamba kwa nini tumeweka kitu kama hichi, si ndio? Kwamba ni kuangalia kwamba kujiamini kwetu kuko vipi. Si ndio? Hakuna uoga wakati mnafanya hii presentation, tumeona mnajiamini, si ndio? Lakini pia mnatoa mchango na mawazo mbalimbali. Si ndio? Na kujaribu pia. Nadhani tumeelewana, si ndio?